na wewe umepigiwa kura na wananchi. Acha niwaambie, sisi wakati tulikuwa na code tulijaribu kukusanya signature milioni 2 peke yake, tukashindwa. Na wale tulishindwa nao ndio sasa wanataka signature milioni 10. Wataweza kweli? Ni ngumu. Mtu anakuwa unamwambia andika, weka signature hapo, unapata wakaenda kukagua, amechora hapo ng'ombe. Mwingine unamwambia weka signature, amechora hapo mbuzi. Zote zinaambiwa invalid, invalid, invalid. Mambo inakwishia hapo. Na mimi nataka kuomba ndugu zangu, mimi nimefanya kazi tambini na ndugu yangu Raila. 2013 nilikuwa na yeye kila mahali, 2017 hivyo hivyo. Lakini nataka niulize Ocheni, sasa kama tukisema maandamano ni haki ya kila mtu, lakini ukiangalia Bondo inachomeka, Siaya inachomeka, Migori inachomeka, Kisumu inachomeka, Ahero inachomeka, Kakamega hapo Mbale kwenda mpaka Webuye watu wanafanya biashara zao. Bungoma watu wako kwa biashara zao. Nikaambia Kondele hakupitiki. Nyamasaria haipitiki. Kisiani haipitiki. Those are the only 3 outlets I know out of Kisumu. Nikarudi town, nikatafuta hoteli, nikalala. Asubuhi nilipotoka, every road I passed, window, glasses za magari zimepigwa, zimejaa barabara. Mawe imejaa barabara. How do we develop our country?